Leo. Nifuate tafadhali. Munila, utajisikiaje siku kukosa kupendacho? Utajisikia vibaya sana, sababu ni maumivu na usiku wao ndani ya nyama za moyo. Ndivyo ilivyo kwangu mimi. Nampenda sana Taji, na wewe ndio ujio. Kaa mbali.
Kitwana? Kitwana amefanya nini? Damu yako unautendea yaani. Kipi nikikuta mnyama ulielaniwa ambaye hautaisikia hata sauti ya Mungu? Kipi ingekuwa mama yako ametendewa kama ulivyomtendea Dae? Ina maana hukusamini hata vipande vya machozi alivyokuwa kitiririshe. Alafu kinyo. Sauti yako itetawala nyayo zangu lakini si kichwa chako. Umesikia? Sio hofu ngumu sauti yako kwa mtu kama wewe usiyesamini maumivu ya mwingine. Nasikitika mtaa amezaliwa katika kosi, unajua nini maana yake yani? Sikilize mwanamke. Ulimi wako utawapoza na wengine waende kusikojulikana. Na si wewe. Hata huyu mfu aliyekuwa mtepania. Nahitaji mnielewe. Sitaki kuona mtu yoyote akiinua ulimi wake. Mimi ndo mwana wa laana.
Utawala wetu baba, tukupendaye, amka baba, tuone jinsi tunavyoteseka. Angalia achuma mwanao Zindela jinsi anavyohuzunika kwenye mboni zake baba. Babu, mtawala wetu uli mwema, una kitu ana mshenze anavyotufanyia katika ardhi yako ya kutu. Tumekukosea, tusamehe. Mungu, tuonee huruma kwa yanayotutokea. Mwamshe mtawala wetu. Sina haja salamu zenu, nafiki wakubwa. Hivi hivi mna kitu mlichopa mjomba wangu ni kidogo, si ndio? Bora mnadili mwongezee kingine. Mnakaa mnajizaliza tu hapo. Hebu kuwa na chembe huruma japo kwa dakika moja. Hata siku moja wewe. Ondoa puuzi huo. Sasa nasema vipi? Sitaki kumuona mtu yote kwa sasa. Toka! Umesema toka, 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 toka. Nani sikushikwa? Azia, kumbe dunia ndio iko hivi. Ni kweli, mimi ni mwanamke na nastahili kufanya mapenzi, lakini ni kwa hiari yangu. Asi kama kitona mshenzi natoke ulivyoamua kunifanyia mimi. Kitona mshenzi natoke ulivyoamua kunipa. Bravo. Edito, mira cuata. Ah!
Nasema? Ndiyo, na nawawinja kama wanyo. Naweze ni mote. Tahali nisha kama watu. Alini, tundoke, tundi hali za garavi. Mtapita hapi njia zote mifunga. Sijari daya, sisi ni wanaume.
Babu, nimeumbuka mimi. Umeumbuka? Angani. Angani. Mimi pia dadako. Na nakupenda tu. Yeah, nimependa mimi. Sasa hicho kinachokuuliza, mbona haja kukataa? Kwani kukataa? Sukati apendi kulia. Ile kitono mchezi tu amefungua mifereji ya machozi katika ngozi zake. Una maana gani? Richa na kubakwa na kitwana. Lakini leo, mbuni zake zimefunga na roho imeacha mwili. Mbuni zake zimefunga na roho yake imeacha mwili. Mimi ni mchanga, alafu ni mwanamke. Hapana, wewe ni jasiri. Tatizo lako una mambo mawili. Acha mapenzi kwanza, huko damu ya wana wakutu na maisha yao. Kulia! Najua mnaumia na pia nawachoma sana kama mimi ninavyoumia. Si kwa sababu ya Mangasini na Aladini wanangu, hapana. Ila ni vipi kuhusu uzalili wa mabinti hapa kijijini? Ndito iko wapi? Daya na wengine. Shauri liwe moja. Kulio. Najua umri wangu ni mdogo sana, lakini na thamani kubwa katika ardhi ya Kutu. Nitajitahidi kwa hali na mali. Kanini? Kulio. Na maluni kipata. Kaondoke kwao, sawa? Kanini? Huni mshenzi. Ah, shika mkuki tuani. Wewe ni chini ya mwanamke. Mbona mpaka leo hujaniazibu? Ungekuwa lejali, ungeniazibu. Laza la kofi yako kama marehemu mama yako. Sitakufa katika mikono yako. Na kuahidi, utazikwa mtupu bila kipande cha nguo kama marehemu mama yako.
kumwagisha damu. Sio kwa ajili ya mapenzi ya tani, lakini tuangalie jinsi gani tutaikomboa ardhi yetu na damu yetu. Mnahisi tutaweza kweli? Damascus, mimi tangu zamani nilikuwa hivi. Usihofu, tutaweza. Monea! Unalia! Usilie! Kwani nitapiga na kutalibia kitwala nseni? Kwa kilia na mitalia! Uwe tukule na masika kalia na mekalia! Hawa nataka na mijilie! Nataka na mijilie! Utilie, mikadule atarudi kenda kutsaliwa kitu anaisemi tu dada. Utilie, utilie dada angu. Mikadule atarudi, utilie. Utilie dada angu. Utilie dada. Utilie. Pumzisha akili yako. Sina hata raha ya maisha baba. Kwenye nia kila mbio sina mwisho na ukingo. Thank you.
Kipenzi cha wanaarizia kutu. Fumbua macho uone jinsi nyoyo zao zilivyopoteza matumaini. Lakini mbona mboni zako zinatabasamu mwanamke? Au mtawa amekufa kwenye maiti? Hapana, wasiwasi wangu ni juu ya Taji, kwani yuko hatarini huko nyikani. Kawa, imekuwa ni ngumu sana. Ni kweli, dau la mnyonge aliendi Joshi. Upaswa kukata tamaa kwa sababu huwezi kuijua familia yenu. Matumaini yamenyauka kale. Kweli, akili ni kama kichaka, wakati mwingine hunyoka na wakati mwingine hustawi. Una maana gani? Namaanisha kuwa mkono wa Mungu ndio pekee unaogawa wanadamu. Najua unanipenda. Kama kweli unanipenda, mwache huru huyu kijana. Ukimuua tu, mimi nitakuwa wa kwanza kuzimu. Pizi ni dawa kwa ajili ya mtambo kwa damu kuna ngiri. Yaani mwanamke anapokuwa na mchango, wanaume tunasema hemia. Ndio maana unakuja unakata hivi, unakwenda unakunywa pombe. Baada ya kupanda panda unakamua maji. Kikombe kimoja. Utoa mara nini? Mmoja. Na maji. Na mimi kunipa kijiwe. Azai. Hivyo uone ninavyotufanya kitu na mchezo kutoka katika ardhi ya Rana. Hilo
ndani ya mtima wake. Eh? Unataka nini mecho kutoka kwangu? Babu, mimi ni tabibu wa Migora. Fanya fanyawe, mtamtaa nicho ndashi wake. Hiyo ni ngumu. Mimi ni Kikongo. Ni mzee sana. Yahitaji mtu mwenye nguvu zake wa kuweza kupambana na hizo mimi. Babu, nachojua Kongo ni nawe. Nawe ni Ngao. Tusaidie Ngao. Lakini, sio unajua Kitwala. Nilisi wasiwasi wako. Lakini, angalia wangapi wa Mungu wako. Mikale, Mangasi, Aradini, pia mjukuu wako Daya, aliyekufa kinyama. Nimefunga mabao matano. Babu, kama ulivyonifundisha. Ukilala basi guri. Babu, sema leo umeniuzi babu. Ulisema ukirudi shamba utodi na miogo na ndizi. Sasa ziko wapi? Unajua ni babu. Mimi nilishasahau kabisa kama uliniagiza nini. Wewe babu. Eh, unajua nimeshasahau kabisa kabisa. Ah, bwana babu. Mimi nimeshasahau tu niambia nini. Yangu na ndizi bwana babu. Nimeshasahau. Karibu basi. Hapa wana sky chini kwa sababu nina kiu. Ah. Alafu babu akisa kwamba ndio kwenye ngoma. Kwenye ngoma. Umbe. Ngoma pika leo asubuhi ngoje ni niwaambieni. Ngoma ni utamaduni wa asili wa sisi wa Afrika. Sasa je, na wale hao wamefurahi katika kucheza ngoma? Usidanganye macho yangu kwa lugha ya ulimi. Mbona mboni zako za mwaga machozi? Damaska. Hii ni ishara.
Sana. Inaonekana mna huzuni kubwa kwa kupotelewa na ndugu zenu na uzalishaji wa wanawake na mengine mengi, ila furaha tuliyokuwa nayo moyoni yabali imeondoka. Sasa hivi tunafungua ukurasa mpya wa maisha. Usikumbuke yaliyopita, yanaumiza ndani ya nafsi. Tugange yale kweli kabisa.